Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time. Like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive. Take a breath, thoughts racing through my head. I try to capture it, but a picture can't hold what a heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. Hi, I'm Maureen. Hello, I'm Felix. I'm Pata Maureen. Data 3, 2017. Pale Kisi Polytechnic. Hiyo ndio siku ya kwanza nilimpata, nikamwomba namba. Finally, aliponipea, nikajaribu kumwongelesha the following day. Akaka for long for about 3 good months. Hataki kurespond anything. But finally, nasema ni mapenzi ya Mungu akakubali. Na kufika sasa, nasema ashakubali. Ilikuwa 2017, mwezi wa 3, date 3. Ilikuwa launch huko Kisii Polytechnic, huko ndio tulikutana. Nikaomba namba, nikalenga kidogo. Lakini mwishowe nilikubali kumpatia, hata kama nilimpatia namba. Sio rahisi kukubali mtu juu jamjua ametoka wapi. Ili take time, karibu 6 months, tukajuana. Tukaendelea kujuana kwenda ndani. Hadi imefikia saa hii, Mungu ametusaidia, tumesonga, tumesukumana. Maisha ni rahisi tena ni ngumu. Ni kusaidiana na kusonga mbele. Acha Mungu atuongoze hadi tumalize. Ladies, this is for you. Ukiombwa namba peana, uwezi jua mpango ya Mungu. Ona mali tumefika, pia we utafika huko. So for now, tumepanga wedding na tunawakaribisha. Wedding iko date 26 December. Karibu nyote. Na ninashukuru wazazi wangu ambao wamenilinda hadi wamenifikisha hapa. I appreciate my mom and my dad. Mwenye ako kama brothangu, kwa sababu yeye ndiye ametulea, so ni kama dadi yangu. My mom, Janice Gishuru. My brother anaitwa Dominic Gishuru. I welcome everyone to our wedding that will be on 26th deck this year. I, my dad, Thomas Nyakundi. My mom, Aska Bonare. We welcome you all to our wedding.
good day.